Take one and action. Tukio ambalo lilivuta hisia za watu wengi na kila mtu akaongea anachokijua kwenye Diamonds Are Forever ilikuwa ni tukio la wewe kukataa hela kwa Wema. Kwa nini ulikataa hela za Diamond? Mtu anakuja na kutunza kwa mapenzi eh. Anatoka huko na hela yake, afu unakuja unamtoa nishai mbele za watu. Kwa nini uliamua kufanya kitu kama kile ambacho kidogo si cha kibinadamu? Unajua kwenye mapenzi kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana alafu mapenzi yanaweza kukufanya ukafanya vitu hata usivyo vitegemea kwa unaweza kuja kufanya. Ukajikuta unafanya tu. Kwa sababu that time mimi na yetu kwa tuna hatuko katika mahusiano mazuri tu kwa tumegombana. Ya tumekuwa luzana. Alafu jua kile binadamu aje una gendo yuko sawa na haki unajua. Kwa sababu hata hapa leo ukikaa na Wema, kimsikia maelezo yake naye atakwambia labda mimi ndo nilimzingua. Na ukamsikiliza ukasema ni kweli kabisa. Ukinisikiza mimi pia nitakwambia hivyo utaona kabisa ni kweli. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na ngoo zake za kuona yeye kweli kaonewa. Sasa mimi nikaona kana nimeonewa. Alafu nikaona kanaonea kama ah. Mbona kanifanya hivi? Asa the time akati anakuja kunchiti, anakuja kwenye stage kunitunza. Nikaona acho nitunzie aswa nini? So nilikuwa na masirangu nimepanic, sio nikaona nitunze kimsingi gani? Unaona bwana? So anatunza mimi namuona kabisa huyu hapa anatunza. Hapo kajifanya kama simoni na hasira ni hapo na hasira nayo juu haikuwa rahisi kupokea. Wema anakuumizaga sana. Wewe ni mmoja wa wanawake ambao nishikumpenda sana. Sana. Hata mama yangu, rafiki zangu wa karibu wengine wanajua. Lakini mmoja wa wanawake ambao ashaniumiza sana. Lakini mwanamke ambaye ulimpenda zaidi sana. Shai kumpendaga sana. So wanasemaga upendo unapozidi unakaribiana na chuki. Unapozidi kumpenda ndio the more ana unaweza akakuumiza kiurahisi na ukamchukia kiurahisi. So sio ya kujua kama mimi nampenda sana. Kuna mwanamke yote ambaye kusababisha utunge nyimbo kama ambavyo imekuwa kwa Wema kwa sababu nimegundua nyimbo zako nyingi zimetokana na Wema. Aidha alikuumiza, aidha kipindi cha furaha, aidha chochote. Lakini unajikuta unatunga nyimbo kutokana na yeye. Kuna mwanamke mwingine yote ambaye amepata bahati hiyo ya kufanya utunge nyimbo? Anaitwa Sara. Sara. Ambaye ni nani huyo watu mfano? Sara mwanamke before ndo nilikuwa nimeanzana naye. Before kabisa yani mimi sina mbele sina nyuma alikuwa demo wangu. Nini lakini tena mimi kwa nipenda kwa sababu show tu sikuwa na kitu chochote. Naona akachoka na brother mini wangu baada ya kukaa naye katika kibeni mwaka mmoja. Akaanza kunifanya tena visa vingi sana. Nakumbuka kuna siku nampigia simu. Akapokea mwanaume na nini. Alidata. Siku nyingine pia siku niko naye akapiga simu na mwanaume alafu na mwanaume yule anamwambia kwamba bwana mimi niko nyumbani, mbona mimi niko nyumbani niko na mama. Mimi nimekavia juu na mimi mama demu wangu tuna mwaka mzima kweli. Kwa nampenda nadhani zivuru naweza nikashika namba moja nilishampenda. Yaani yule nilipenda kwa sababu nilimpenda vingi. Kwanza nimempenda wakati sina kitu. Sio nilikuwa na mapenzi mengi ya original kabisa. Alafu kuna siku akawa ananivumilia akashindwa kaniambia sikiza damu. Mimi siwezi nikana mwanamume ambaye ana maslahi kwangu. Nililia kinoma yani. Nililia sana. Nikatoka nakumbuka nikaenda siku moja nikapata kisho changu cha mchwala bado sijatusua nikaenda Tanga huko. Nikarudi nikampigia simu mama nimerudi bwana baby. Nimekuletea zawadi nini. Si tunaonana usiku. Akaniambia sikiza naomba usinipige simu kwa sababu unanigombanisha na unachanisha na bwana zangu. So niliumaga sana hiyo ndio nikaandika nenda kumwambia. Nikamwandikia Mbagala, nikamwandikia nalia na mengi. Yaani nikamwandikia kuna katikati kuna toa nyimbo zangu nyingi tu. Nyingi tu yani za. Sa mapenzi nilimwandikia gae. Na za Wema ni zipi? Wajue mawazo nisha kuandikia hiyo wajue. Mawazo ni mwandikia Wolper. Iyo ni kitu kikubwa kabisa ambacho mkiongea sikuwa hii kujua. Ilikuwaje mpaka ukajikuta umeandika mawazo kwa Jack Wolper? That time tulikuwa tuna date. Alafu mimi nikwambia kitu kimoja sana. Mimi ni mtu fulani ambaye nakuwa na mapenzi mengi sana. Alafu nikiwa nampenda mwanamke nakuwa kwa mjinga, najua kabisa ni mimi nakuwa mjinga. So wanawake wanatumia advantage hiyo, though wanataka katika media na pretend kama mimi ndio mshenzi. Kumbe wao ndio wanafanya vitu vibaya. Unaona bwana, kuna vitu fulani akawanifanya sivielewe kabisa, naona kabisa kama huyu mbona hivi. So alikuwa na rafiki yake. Alikuwa naimba. Alivyokuwa naimba rafiki yake kwenye Baby J's. Anaimba. Nilijia kanaomba nimwandikie nyimbo.
nikamwandikia ile studio mawazo nilikuwa namwandikia nyimbo Baby J. Tena nikamwambia kipindi hicho umenikuta vizuri kwa sababu nina ma stress, nitakuandikia nyimbo vizuri. Sababu tulikuwa tuna kipindi hicho tulikuwa tunagomvi kidogo hivi na wapo. Ah, nitakuandikia nyimbo vizuri. Kwa hiyo nikamwandikia nyimbo ile na fantasia zangu, naandika sikujua mapenzi bara, tena ni maradhi ya moyo kipendaga. Namwandikia utu wangu na thamani. Ina maana kweli ya kuvijua ni utu wangu na thamani kama hata usta wangu nafanya drum. Icha burudani ya mapenzi yangu katimua. So nikawa namwandikia. Lakini from now especially mimi namwandikia nyimbo akanambia oh sijui natakiwa nitoe nyimbo nyingine. Yaani yetu ya kuipenda, kuiona nzuri. Nikwambia niachie nitaitoa mwenyewe. Kwa hiyo ndo kaamua kuimba mwenyewe. Nitoa mwenyewe. Oh, oh, pana juaga hiyo anajua. Take one and action. Turudi katika mambo yako ya kawaida. Diamond ambaye unamuona sasa hivi, mwanzo ameshakuelezea amepitia mambo mengi sana. Diamond ameshawahi kupigisha simu za 300. Diamond ameshawahi kuuza voucher. Diamond ameshawahi kuuza mitumba, lakini leo Diamond ana heshima. Diamond kuna watu ambao wanatamani kuwa kama yeye. Diamond anaendesha gari kali. Diamond anaishi sehemu nzuri. Nataka kujua katika mafanikio yako yote, kwa sababu una vitu vingi, una nyumba Mungu kakujalia ambayo ni ndoto za vijana wengi na hawajafanikiwa hata kumiliki kiwanja. Una magari ambayo unayo, una vitu ambavyo unafanya na una miradi mingi ambayo unayo. Labda utajiri wako wote kwa ujumla unaweza ukafikia kama kiasi gani hivi? Kwa sababu utajiri si hela ambayo iko benki, lakini utajiri ni vile vitu ambavyo unamiliki kama asset. I don't know, but it's more than billion. Kabisa. For real. It's a lot of money. Nyingi, lakini more than billion, kuna billion, I know. Asset zangu, account yangu, mina sindika sana zangu. Kwa sababu nilifundishwa kwamba unakuwa, unajiamini na jeuri unapokuwa na hela kwenye account, unapokuwa umejiwekeza vya kutosha. Unakuwa mtu wa kuteteleshi kabisa. So kwa ni ambaye ugomvi, lakini unakuwa na uhakika wa maisha kwa sababu naiogopa sana kesho. So nikipata hela naweka. Lakini it's more than billion, mimi najua kabisa. Nikicalculate haraka haraka tu nipige hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Tangu uanze muziki, tangu uanze kufanya show zako, account yako ishawahi kukaa ikawa te kabisa kwamba imefuria ile haina hela? Ishawahi kutokea siku moja. Ishawahi kutokea. Ya nakumbuka ile kwa mwaka. Mwaka jana mwanzoni sijui kama hicho. Sasa mwaka jana mwanzo ni mwaka juzi. Shenda kuna siku mimi kuna siku mimi na kwenye account na kutoa shilingi 5000 ya mwisho kabisa nikasema da. Kuna maana mtu nikifua ndo nitafua hivi. Lakini uzuri that time nilikuwa nimetoka kuna tikisa nilipiga kuna nyumba nimetaka kununua alafu then nikawa kuna mkwanja fulani unaingia so hapo nilikuwa sina kitu. Sasa kile kimetoka sangu ile nasubiri naingia. So nikachukua. Lakini nikavuta picha kama sina chochote alafu ndo na kile cha 5 ndo nakimalizia. Da. Naanza nikirudi nyumbani na todogo navunjambisha yani. Da. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni umetoka kununua nyumba. Kwa hiyo umebaki huna kitu. Lakini haijawahi kutokea kwamba umefuria. Sina kitu, haijawahi kutokea hivyo. Ai sidhani. If you don't mind. No. Account yako haishuki kiasi gani? Mala kuna mwingine labda ndio anaendaenda labda anabakia mimi 20,000 yani haishuki 20,000. Mwingine 200,000, mwingine 2,000,000. Labda ya account yako haishuki kiasi gani? Yaani kwamba chini ya kiasi gani uweze ukakuta. Sawa. Nikombe kitu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu anasaidia sana kupata deal. Of course, yeah. Apata deal za mimi. Kataba makampuni tofauti kufanya nao kazi. Ile inanisaidia sana kupata na kuwekeza ndani. Na nikipata mimi mzako hata kwenye milioni moja. Nikatoa 50,000. Kwa mfano kama leo nilikuwa na milioni 37,500 kwenye langu fanya imeingia. Nikatoa milioni 1.5, ile baki ile yote nikaenda kuiweka yani. 1.5 kuna watu nikotakia niwalipe lipe na nini. Kuangaenda kuweka masaa ya 36 yote yani nikaisindika ndani. Kwa kuogopa kutumia tumia. Cheza mzani wangu hivi nikiangalia.
Samadi utafanyisha mimi odi zangu nyumbani zisipungue, nitagongea odi sana. Ataniua watu. Una mipango? Mtuwezi toka kugongea odi kwa sababu una milioni kadhaa benki. Zina mipango, zimekaa. Sinka wa yamani wapo wengi. Nitaanzishia sako nyumbani mpaka nitako. Hamna, sina kitu mimi. I'm broke. Yeah, of course. Lakini una plan zako. Chini ya kiasi gani waga haishuki yani? So fresh, yeah. Ani fresh bana, you have to be proud. Umesota sana na umeweza kuongea kwamba ushawahi kukaa sehemu unatafuta mia, unapewa buku na unarudi nyumbani. Lakini leo unakaa unacheka kwamba I have money. Kitu kibaya kinachonganisha hichi. Kwa nini? Kitanifanyia ugumu katika kazi zangu sana. Kwa mtu mwingine nikienda kufanya chochote kimpekee atayawaza ile langu kwanza kama sintanie, hebu niongeze. Ndio maana naogopa kusema hivyo. Ya unajua sio vizuri. Kinachonganisha sana. Basi labda cha mwisho. Kuna siku ambapo mtu unakaa ni siku ya mafanikio. Hiyo imeshapita. Hatuwezi kusema kwamba itakuwa affect katika njia yoyote. Siku ya mafanikio ambapo unakaa unaangalia hivi kweli mimi namiliki kitu kama hichi. Sio kama unielewa. Ishawahi kutokea akaunti yako imefikia shilingi ngapi ambapo ulikaa ukasema this is that. Kweli mimi kwenye account nina hela ya aina hii. Ilikuwa ni how much na ilikuwaje? Nakumbuka kwa mwaka 2013 2012 2011 mwishoni kiachapo kwa shaza ujenzi wangu kwa naopa nadhani sijui naisi kitu kama hicho siku ambayo sitakani sahau ilikuwa 2011 nadhani mwishoni nilivyoenda kusoma akaunti yangu imefika milioni 100 kuwahi kuamini katika maisha yangu kabisa. Nimpigia simu hadi daktari nikamwambia. Nikamwambia sije kutegemea kwa changu rafiki milioni 100. Nilikuwa naiona naisoma kwenye magazeti kwenye nini. Naona hii hela yangu, yani nilikuwa kama mwandazimu kidogo. Ya, sio nikaweka lakini haikunilimbukenisha kwa sababu tuna milioni 100 nikafanya vitu vya kiwandazimu. Nikajipanga. Ndio maana hata mimi nanua Prado. Prado ina milioni 60 kasoro milioni moja. Watu wako na wengine waliongea kama anachezea hela kwa kujua mimi na shilingi ngapi ndani. Kwa sababu hela pale limenua juzi tu hapo. So wewe mwenyewe calculate kwanza mwaka 2011 mwishoni. Ukimbea mpaka 2013 pige matuki yangu Diamond za Forever, pige matuki yangu mingi tu wewe mwenyewe calculate afu ona. Prado nilikuwa kama nimeenda kununua sandals tu. Sikuona kama ni tatizo. So hiyo ilikuwa kitu ambacho sikuwahi kuamini, nilikuwa naomba siku zote ifike. Unajua mtu tabia yake iko hivyo. Kila shilingi 1000 natamani ifike shilingi 2000. 2000 na ifike 5000. 5000 hivi. Nakumbuka the time wakati naanza muziki nilikuwa nasema account yangu ifike milioni 5. Kile kifika ananiambia milioni 3 maana tunia. Maana hivi maana tatizo hivi. Nikafika mmoja akasema yangu ifike milioni 10. Kile kifika yani kuna matatizo yanaingia tu katikati, yani sielewi vitu vinavyoenda kabisa. Hadi siku nikafikisha milioni 10 ikaenda taratibu kama siala naenda siku moja nakumbuka naenda na mwanangu pale Baba Crazy ya Kinondoni zamani sana ile sijui mwaka 2010 ile mpeleka ile tangu kwa milioni 39 nafungua ATM naonesha hivi hii anashangaa na shtuka hii 39 mwanangu nimekuwa naye nimesota naye ami so ikaenda mpaka the time 2011 nadhani kama katikati hivi kwa akaunti yangu naandika 100000000. Basi kwa hiyo mimi ila siku moja. Then baada hapo kwaona nijipange vizuri nikaanza kufanya mitikasi yangu, kufanya show zaidi. Na mtu anambia unapopata ndo unazidi kukaza, unajua unaweza. Akaunti yangu ikipungua mimi nachanganyikiwa. Kiasi mazidi kukaza zaidi kukaza. Na ilipungua milioni 100 au ilikuwa ndio inaendelea? Ilipungua yangu. Mimi nikipata hela natoga kiasi kidogo cha kutumia nyumbani chengine na sindika. Mimi muoga sana wa maisha zama, naogopa sana kesho kwa sababu nishaona wasanii wamefua wakajambishwa sana. Yaani mimi kuna kitu watu wamekaa pale sema yani unasubiria siku nitakaofeli sina kitu mfukoni. Da, pia langu litakuwa zito sana mtaani. Taandikwa sana, yani nitajambishwa mtaani sana. Najua hiyo. Take one and action.
Interview imekuwa ndefu kidogo, lakini lengo ni kutaka kumjua Diamond. Lengo ni kutaka kukata kiu yako kama una maswali mengi ambayo ulikuwa unajiuliza kila siku kuhusiana na Diamond. Kwa hiyo leo tunajaribu kuyakava karibia sehemu zote, hata kama si 100%, lakini hata 80% ili tuweze kujua nini ambacho kipo kwa Diamond, maisha yake, kimapenzi, kikazi, sijui kama umeelewa, mipango yake ya baadaye. Sasa hivi tunamwona Diamond sana. Uwezi ukakaa usisikie nyimbo ya Diamond hata kama ni dakika ngapi. Uwezi ukakaa usimuone hata Diamond kwenye gazeti zikapita hata wiki mbili. Uwezi ukakaa usimsikie Diamond kwenye radio ama kumuona hata kwenye TV. Mimi nataka kujua especially hizi habari ambazo zinakuwa zinatoka sana kwenye magazeti, leo Diamond kafanya hivi, kesho Diamond kafanya hivi. Kuna ukweli gani kwamba eti unatumia zaidi skendo kuweza kukupandisha kwenye muziki wako? Kuna ukweli wote kuhusiana na hilo? Mimi nafikiria mna, kwa sababu mwisho siku unajua kazi zako ndio zitakufanya mtu ufike mbali, sio? Alafu uzuri kwamba vitu vingi vinavyoandikwa vinakuwa siva kweli. Vinapokuwa siva kweli, akiangalia ile skendo, akikuangalia katika kazi yako au akikutana nayo, ah, nimeshakutana na watu wengi, kutana na sema bwana ufanani kabisa. So labda kuna namna moja ile inapelekea kunifanya mimi nizidi kufika mbali zaidi. Inaonekana kabisa kama inanifanya zidi kwa mkubwa, kwa sababu inaonekana kabisa wanaandika kitu kibaya, mtu ananifuatilia, na kunifuatilia kitu na mimi naona niko tofauti. Nafikiri pia kinapeleka kufanya mtu nzidi kwa mkubwa au no. Na katika vitu vyote ambavyo vimeshawahi kuandikwa kuhusu wewe, ni kitu gani ambacho kilishawahi kuandikwa ama skendo ambayo ishawahi kusemwa kuhusu wewe na ikakuumiza sana kwenye maisha yako? Ipo yoyote katika skendo ambayo ishaandikwa iliniuma sana. Naandikwa mama wangu mzazi. Akaandikwa eti alikuwa na mahusiano na meneja wangu. Yaani papa amesifa eti alikuwa na mahusiano na mama wangu. Kwa hiyo papa amesifa na mama wangu ni mtu anaitana kama mtu na kaka yake kabisa, kwa sababu hata inapotokea misiba na nini, presida hapa ipa anakujaga nyumbani katika shughuli za pale na nini, ni mtu ambaye anaheshimiana sana. Afrika ndiko eti kwenye matatizo tizo, kwa sababu kuna mmoja wa gazeti ambao wale kuna watu wale walikuwa wananitumia kwenda kuandika eti mimi mama yangu alikuwa na mahusiano na meneja yangu. Iliniuma sana, kwa sababu niandike mimi ninavyoweza vyovyote, niandike yani ninavyoweza vyovyote, kimsimhusishe mama yangu, kwa sababu inaonyesha umepitiliza kiasi gani, kwa sababu inaniona ni provoke mimi. Cheza na mimi, usicheze na mama yangu mzazi. Naweza nikafanya kitu chote kafu sisi kuhofia hata kwenda jela, sisi kuhofia kitu chote. Cheza na mimi, usicheze na mama yangu mzazi. Iliniuma sana. Sisi kuisahau, alafu niliongea kauli moja mbaya, hata watu wenyewe wakajua kabisa kama jamaa kaongea kauli mbaya sana. Uliongea kitu gani? Sisi kusema, lakini the way nilivyoongea tu na mtu mhusika ajua kabisa kama nakufanya kitu kizuri. Yaani najisikia vibaya. Wewe niandike mimi, cheze mimi usi. Mimi naheshimu. Yaani mimi naheshimu familia zao, wazazi wao, za nani. Tucheze ni ulingoni wenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe. Mama kunichafua kunifanya nini? Cheza na mimi, cheza na mamangu. Mzazi usiki mamangu. Usimwandike mamangu. Yaani kabisa, kwa sababu unanifanya kabisa na kuwa unapomchezea mamangu, kama ukijua unanifanya mimi simuhofie mtu yote duniani, unemjua yoyote na kwa sema ugopi na ugopa Mungu, naweza nikafanya chochote, nikaenda popote, nisijali chochote yani. So sikupenda kabisa, siwezi kuisahau. Take one and action.